Karibuni wanahabari katika mkutano huu ambao tuliwaambia jana kwamba tutakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na mchezo wetu dhidi ya Rivers United ya Nigeria. Ni mchezo ambao utafanyika tarehe 12 kama ambavyo tunafahamu. Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo huu kuna masuala mbalimbali ambayo umo ungependa kuyafahamu na kuyajua kutoka kwa mabingwa wa kihistoria, sisi kama wenyeji wa mchezo huo na vitu vingine ambavyo vinaendelea. Kwa ujumla tuna update za namna tatu, kwa maana kwamba tuna update ya kikosi, hali ya kikosi chetu. Najua mtandaoni huko tayari kila mtu ameshakuwa mhariri, kila mtu ameshakuwa msemaji wa klabu, anasema analisikia yeye, kila mtu kishakuwa hakimu anahukumu. Kwa hiyo hizo zote tutazizungumza hapa ili muweze kujua na umma uweze kujua nini hasa kinaendelea kwenye kambi, lakini katika masuala hayo ambayo yanazungumzwa sana ya wachezaji, lakini pia tunakwendaje kwenye mchezo wenyewe wa klabu bingwa. Hili ndio kubwa zaidi, tunaingiaje kwenye mchezo, tumejipangaje kama timu na kitu gani kinakwenda kutokea. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee nimkaribishe Haji aweze kuzungumza kwanza, kwa kwanza na update ya kikosi. Halafu baada ya hapo tutakuja kuzungumzia yale masuala ya muhimu kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Karibu. Asante my brother. Habari za mchana ndugu zangu na habari wenzangu. Naamini tuko salama na tupo tayari kwa ajili ya kupokea taarifa kutoka kwetu Yanga kuelekea mchezo dhidi ya wageni wetu wa Nigeria. Mechi itakayopigwa siku ya Jumapili. Kwanza mechi hii ni mechi muhimu sana. Na sisi kama club na kwa maana ya timu, maandalizi yetu yapo vizuri so far. Timu iko kambini. Wachezaji waliokuwa katika majukumu ya timu ya taifa asilimia kubwa wamesharejea na wapo na wenzao. Nadhani kuna mmoja au wawili atawasili hii leo. Na ari kwenye timu ukiona, na kwa mujibu wa walimu wetu wakiongozwa na Professor Nabil, tuko tayari kwa ajili ya mchezo huu. Hatuna majeruhi ambaye atakosekana kwenye mchezo, ila kama baadhi ya mitandao ilivyosemwa leo asubuhi kwamba tutawakosa wachezaji wetu watatu. Khalid Aucho, Fiston Mayele pamoja na Juma Shabad. Maona mahali pameandikwa maneno mengi na hekaya za kawaida na porojo, lakini kukosekana kwa wachezaji hawa haikuwa makosa ya klabu ya Yanga. Mayele na Juma Shaban mikataba yao ilikuwa inaisha tarehe 31. Sisi tulipeleka maombi ya ITC Kongo pale tu tulipoingia mkataba, wakatuambia subirini mpaka tarehe 31. Tukamwambia inawezekana vipi wakati muda wa dirisha litakuwa ushafungwa? Kwa na ushindani mkubwa sana. Tulipeleka kwa wakati, wakashindwa kutupa ITC kwa wakati. Wakatoa siku moja baada ya dirisha kufungwa. Na kilichotokea
ni kwamba CAF kwa mujibu wa taratibu zao wakasema muda ushapita. Hivyo hivyo kwa Khalid Aucho, alikuwa na mgogoro na klabu yake, mgogoro mkubwa, hakulipwa kwa muda mrefu kidogo. Baada ya mashauriano yale kwenda FIFA, wakasema huu ni mchezaji huru. Wale wa Misri kule nao walizuia kibali chake wakitaka mpaka taarifa ile ikamilike. Kwa hiyo nao wakatoa wakashindwa kutupa ITC kwa mujibu wa muda uliopangwa. Kilichotokea ni kwamba CAF tena wakazuia ITC ya Khalid Aucho. Tukafanya jitihada za kuwasiliana watu wa CAF, hajatoa majibu ambayo yatawapa ruhusa wachezaji wetu kucheza. Kwa sababu mpira uko chini ya FIFA, tumuandikia barua FIFA. Na tunatarajia, kwa sababu wanajua tulipeleka barua ya maombi ITC ndani ya muda. Kwa wachezaji wote watatu, tunaamini FIFA watatoa ITC kwa ajili ya Khalid Aucho, Mayele na Juma Shabani. Hatuna shaka na hilo. Ni muda tu. Leo, kesho, kesho kutwa, lini, lakini tumuandikia FIFA. Na barua hapa ninayo. Kupitia TFF. TFF ndo na mamlaka ya kwa. Kwa sisi tumewasiliana na TFF, wamepeleka barua na barua tunayo. Lakini ni pengo, uwezi kusema sio pengo, ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wakubwa, wapya katika team, national team players. Kocha wetu analijua hilo. Na ndio maana hii inaitwa Yanga. Tumesajili wachezaji wengi bora ambao tunaamini ikitokea mpaka Jumapili FIFA hawajatupa ITC za wachezaji, hatutakuwa na shida. Tutakwenda kucheza hiyo mechi tukiwa na nguvu, na tunaamini kina Makambo na kina Mauya na kina Fei Toto na kina Boxer na kina Shomari Kibwana wataziba pengo. Hivyo wana Yanga, naomba ondoeni hofu. Kocha analijua hilo, ameshakuwa na plan B kwa sababu tayari yeye kama mwalimu anajua kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo ondoeni shaka yote, ondoeni hofu. Inshallah kama ikitokea bahati mbaya FIFA hawajaleta ITC, basi tumejipanga kwa ajili ya mechi kwa kutumia wachezaji wengine.